amebaki yeye peke yake mmoja tu akiwakilisha ligi kuu Tanzania bara katika fainali zinazoendelea kule nje Never Coast. Huyu si mwingine. Ni beki wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayechezea klabu ya Simba Msimbazi Simba. Henok Inonga Baka. Ni beki ambaye anaonyesha kiwango kizuri sana katika michuano inaendelea kule nje Never Coast kwa fainali za AFCON kama nilivyoeleza awali. Akiwa katika timu yake ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yeye ni miongoni mwa wale wanaounda kikosi cha kwanza cha timu hiyo cha mwalimu Disabre. katika mechi ya mwisho waliocheza dhidi ya Gine ambayo ilikuwa ni arobu fainali jamhuri ya kidemokrasia ya Kongo walishinda kwa mabao matatu kwa moja na hivyo wakafuzu kwa hatua ya nusu fainali ambayo sasa wanajiandaa kucheza hapo tarehe saba dhidi ya wenyeji Ivarkost. lakini kwa ujumla eno baka, hakika licha ya kwa kwamba kwaujumla eh, taifa lake la jamhuri ya kidemokrasia ya kongo lakini pia anapeperusha vyema bendera ya ligi kuu tanzania bara katika fainali hizo kwa sababu kama tunavyojua ni ligi kuu za mataifa machache barani afrika ambazo zimebahatika kuwa na wachezaji ambao wamefikia hatuahii ya nusu fainali ya michuano ya afcon kwa kukumbushia tu baadhi ni pamoja na ligi kuu ya afrika PSL ambayo yenyewe ina wachezaji wengi zaidi katika hatuahii ya nusu fainali afcon kwa sababu wachezaji kadhaa wanatoka katika klabu ya Mabel sundowns mabingwa wa AFL lakini wengine wanatoka katika klabu ya Orlando Pirates wengine wanatoka Sekukune na klabu nyingine kule e, nchini Afrika Kusini katika ligi kuu ya PSL baadhi wa ya wachezaji nyota ndani ya klabu e, timu ya taifa Afrika Kusini ni pamoja na goalkeeper Rowan Williams anatoka Mamelodi e, mabiki kina Modiba kina Mudau wanatoka Mamelodi viungo kina Teboho Mokoena kina Kekana kina Temba Zwane wote wanatoka Mamelodi lakini pia washambuliaji kama Tapelo Maseko eh washambuliaji kama Tapelo Morena wote wanatoka Mamelodi. Wamejaliwa Mamelodi kwa na wachezaji wengi katika timu ya taifa 5 Afrika Kusini. Lakini miongoni mwa mataifa machache barani Afrika kama nilivyotoka kueleza ambayo bado yana uwakilishi wa ligi kuu zao kwenye hatua ya nusu finali ni pamoja na ligi kuu Tanzania Bara ambayo inawakilishwa na huyu Henock Inonga Baka. Kwa kuelezea umuhimu wa hili tukumbushane tu kwamba katika kikosi kilichoanza kwa mfano dhidi ya gine, timu ya taifa ya kongo wachezaji wote isipokuwa eno baka wengine wote wanacheza katika ligi kuu barani ulaya ligi mbalimbali barani ulaya ms siku hiyo mwalimu mwalim alianza kikosi chake na mfumo wa baada ya gi ni 2 katika hii2 golikipa mpasi eh, zau yeye anacheza katika ligi kuu ufaransa namba na alicheza gideon kalulu kalulu anacheza ufaransa

kuna huyu uh, charles pikel yeye yeah, anacheza katika ligi Serie B kule italia ambako ni barani ulaya mwenzake nani mwenzake hapa ni pamoja na samuel mutasami mutasami anacheza ligi kuu ya ufaransa ulaya hiyo haya katika viungo watatu kushoto unamkuta johan wisa wisa anacheza katika ligi kuu ya england epl klabu ya Brentford. halafu kulia anacheza meshak elia meshak elia yeye anacheza ligi kuu ya uswizi katika klabu yake ya young boys katikati kuna teo bongonda teo bongonda anacheza katika ligi kuu ya russia klabu ya Spartak moscow ni ulaya haya mshambuliaji kinara ni Cedric bakambu cedric bakambu anacheza la liga ligi kuu ya hispania katika klabu ya real betis k unaweza kaona mchezaji pekee anaecheza katika bara la afrika kwenye ligi za afrika ni eno baka na hiyo afrika yenyewe ni tanzania kwanini tusijivunie na ligi kuu yetu tanzania bara kuwa na mtu ambaye anacheza katika nusu fainali ndio timu yetu ya taifa ilishatoka kitambo Basi, vitu, vidogo vid vidogo, vidogo. vitu vitufariji kwa maana kwamba ligi kuu yetu walau ina mchezaji ambaye amepenya miongoni mwa wachezaji wanaocheza katika soka la kulipwa barani ulaya na sasa ipo katika hatua ya nusu fainali ambayo kwa kumbukumbu kumbu zangu hii nayo ni rekodi kwa bara kuwa na mchezaji kwenye taifa lolote lililofika hatua ya us fainali Afcon kumbukumbu kumbu zangu zinaniambia hii ni rekodi kwetu kama maoni tofauti hebu tupia hapo chini nikumbushe ni mchezaji gani mwingine aliyekuwa akicheza katika ligi kuu tanzania bara halafu akaitwa kwenye timu yake ya taifa ambayo ilifika mpaka nusu fainali ya michuano ya Afcon. nikumbushe mtazamaji mtazamajiwa lakini hayoyote tisa kumi ni juu ya kiwango kizuri anachokionyesha katika fainali hizo ndio sio tu kwamba alipangwa na kucheza lahasha yeye alikuwa ni miongoni mwa wale walionyesha kiwango bora sana na kuisaidia eh, drc kushinda tatu moja katika ya robo fainali dhidiyau na hatimaye kufuzu kwa hatua nusu finali kama livyotoka kueleza ambayo watacheza dhidi ya wenyeji Ivory Coast. katika sku hiowalicea kmbinu a walipiga 26 mechi nzima wakati wapizaniwa ngine walipiga pasi 21 kwa lugha nyingine waliacha wawakamilikikus2 kutoka kweli kwamba accuracy usahihi wa kufika pas ulikuwa 74 wa Kongo. Yeye congo yeyenoinoab katika eh, eneo hili la kupiga pasi yeye alipiga pasi 37 akiwa amegusa mpira mara 42 Tunaposema amegusa mpira mara 42 alikuwa ni mchezaji wa nne kwa kugusa mpira mara nyingi zaidi Ile game involvement kuhusika zaidi kwa timu yake ya DRC katika umiliki huo wa mpira eh, yeye

zizo zilikuwa asilimia themana moja, sawa na pasi thelathini Lakini, iyo itoshi, alifanya tackling moja, yani kuingia uvunguni, kuchukua mpira kutoka kwa apizani, bila kusababisha madhara. Alifanya clearance moja, yeye enoki nonga Kwa ufupi, alikuwa ni miongoni mwa shiriki kuifanya, safu yao ya ulinzi, iwe na utulivu wa hali ya juu, na kuadhibiti washambuliaji nyota wagine, akiwamo eh, Muhammad Bayo, na mwenzake Agwib Kamara walicheza vizuri sana enok inonga baka mwisho wa siku akawa ameshiriki katika kuifanya timu yake ya taifa ya jamhuri ya kidemokrasia ya kongo kupata ushindi a ambao nimeshausema kwa ujumla tu anaendelea vyema eh, kuliwakilisha vyema taifa lake la jamhuri ki ya kidemokrasia ya congo na kuifikisha katika hatua ya nusu fainali akiwa na wenzake lakini wakati huo huo tusisahau kwamba anatangaza pia klabu yake ekunda msimbazi simba katika michuano hiyo kwa sababu naye anaifanya simba iwe na mchezaji ambaye taifa lake limefika hatua nusu fainali na yeye akiwa sio tu msindikizaji sio eh, mtu wa kupasha moto eh, mabenchi kwa kukaa benchi anaanza kwenye kikosi akiwa amezungukwa na wachezaji bora sana kiasi ya kwamba yeye ndio namba bl kwa kupiga pasi nyingi pasi kwa usahihi namba nne kwa kugusa mpira mara nyingi lakini pia ni miongoni mwa wachezaji saba tu waliocheza kwa dakika tisini katika mechi hii muhimu iliyokuwa robo finali dhidi ya gine. wachezaji wengine walikuwa wamecheza kwa dakika zote tisini. alikuwa ni golikipa Lionel Mpasi lakini pia alikuwa Kalulu wa pili naye alicheza dakika tisini. Chancel Mbemba pia alicheza dakika tisini. Maswako alicheza dakika tisini. Charles Pickel alicheza dakika tisini. pamoja na Samuel Mutasami huyu hapa katika wale viungo wawili wa katikati kati. na walicheza dakika wengine walifanya mabadiliko kwa hiyo anaendelea kucheza katika kiwango Mungu tia e, msaidie aendelee kufanya vyema ili mwisho wa siku awezeshe taifa lake kufikia kile ambacho wenyewe wanaamini ni ndoto yao lakini wakati huo tunatambua popote pale ukitaja kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya kongo basi utamtaja na huyu ambaye anacheza afrika anacheza tanzania katika klabu ya wekund wa msimbazi simba swali labda lilobaki je kwa kiwango chake bora hiki anachokionyesha katika fainali za afcon nini hatima yake baada ya hapo zimekuwa nyingi mengi yamesemwa zatkdaypmekua na kwamba mawakala mbalimbali wanamonitor wanamfuatilia ili kuhakikisha kwamba wanafanya biashara wanatafuta timu kubwa zaidi barani ulaya kwenda kuungana na kina mbemba kina masuaku kina yohan wisa kina Cedric bakambu kina kalulu na wengineo ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha jamhuri ya kidemokrasia ya kongo lakini wanacheza soka la kulipwa ulaya yeye anacheza afrika anacheza ligi kuu ya tanzania bara kwa kiwango chake anawatamanisha wengi kwa maana kwamba atafutiwe timu kubwa zaidi na hilo likifanyika bila shaka kama lina dau uzuri simba kama zilivyo klabu nyingine za mpira wa miguu duniani kote ni biashara

ni mimi mwasilishaji wako leo hii kuhusiana kile anachoendelea kukifanya enoki baka si mwingine ni ramadhani mbwaduke almaarufu kama mzee wa data shukrani bye bye